Meneja wa mwanamuziki mashuhuri Tanzania Diamond Platinumz Babu Tale ametangazia mashabiki wake kuwa amepoteza mwanamke mwingine katika maisha yake ambaye ni mama ya mtoto wake. Pia Tale amemtambulisha mtoto mwingine huku akitangaza kuwa mama yake ameaga dunia miezi miwili iliyopita. Tale ambaye mke wake wa ndoa aliaga miaka miwili iliyopita amekuwa akiwalea watoto wake watatu peke yake, lakini kwa sasa amesema kuwa ana mtoto mwingine wa nne. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale amesema nikinukuu, najua wengi mnajiuliza huyu mwingine ni nani? Sababu hao watatu sura zao sio geni sana machoni mwenu. Huyo mgeni kwenu anaitwa Zahid, ni mwanangu pia kama ilivyo hao watatu. Huyu naye nimempoteza mama yake miezi miwili iliyopita. Sina budi kumshukuru Mungu kwa kila mtihani anaonipa, kwa maana ninaamini nitaweza. Siwezi tena kulia. Zaidi na kuomba uendelee kunifungulia riziki kila uchao, na naamini unaniandalia mama yao mpya. Mke mzuri na kuja kuwalea na kuwaongoza kwenye misingi mizuri ya kumjua Mungu. Ala, asante kwa kila jambo. Hashtag the Black Godfather. Na watu katika mtandao huo hawakukosa kumliwaza kwa kwenye comment zao. Kwa mfano, Wolpa anasema kwamba inshallah Mungu akupe aliyebora na apende kama wakwake inshallah. Naye Umi Mwalimu anasema kwamba pole sana mheshimiwa, ala awafanyie wepesi. Ni hayo tu, kumbuka kwamba unaweza kulike, kucomment na hata kusubscribe kwenye mtandao wangu wa YouTube.